Wakina Junet Mohamed wenye walikuwa na mchocha wamepotea mstuni. Hawaonekani. Wakina Hassan Joho wamepotea. Kwa sababu mtu kama Junet Mohamed ameshajua yeye ni MP. Mafuta ya gari atapatiwa, sitting allowance atapewa, traveling atapewa, nyumba atalipiwa. Yeye hana haja. Kwa hivyo tumeshajua kiti ya Kenya ukitaka president kama una pesa enda ulale. Kwenda le hata hawa kina mdaba di matumbo grafu hawa napiga kelele. Kama wana pesa, wasitarajie uongozi. Na mimi nilisema hii kitu. Kama Raila ameshindwa kutoa hii kiti, Sendro na Rift Valley, hakuna mtu mwingine atakuja kutoa hiyo kitu huko. Hakuna. Hata walie machozi, hiyo naswea. Hiyo naswea na naongea ukweli. Na unajua kitu ambayo inaenda YouTube, itakaa miaka zaidi ya 200. Watakuja kusoma hiyo kitu YouTube.